Hello auntie, nimetoka home sasa niambi ile story. Sex is the only game that God created. All the others are man-made. Ai auntie, hebu elezee juu niko a bit shy. Football? Man-made. Rugby? Man-made. Netball? Hata hiyo ni man-made. Lakini hii? Yesu! Hey, wewe auntie utaniharibu. Lakini gani hiyo? Game ya God inastahili kufanywa wakati wowote. Wakati wowote. Gari? Yesu! Ni tu watu wa. Yesu! Kicha ni tu watu wa. Funka! Gai, nataka hiyo toa toa. Sindio? Toa toa. Hey! I am meeting. Oya. Hey, uncle, anti ataniharibu na uliniambia ni game ya wazee. Hiyo vitilisha. Itabidi uzoe. Hii game ya toa toa ni ya kina nani? Wa kina mama wetu. Ai, wa kina mama wetu watawezana na vile siku hizi vijana wako na mjulu banks kubwa kubwa man. Wa kina mama wetu ni wa Kenya kama sisi. Sasa waambie wa vijana kwa mama wetu inafai pelekwe aje. Pole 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 pole. Kwa nini mnacheka? Au ni namna gani? Hakuna ukweli hapo. Mimi nahimiza kila saa. Nyinyi vijana kama mnataka. Wee, mi anko mistaki, watu wanadai tu pesa. Ukiposa tafuta mwingine. Labda nijaribu mtoto wa pasta, ama mtoto wa neighbor, ama mtoto wa landlord. Ukibahatika, sawa. Sawa, acha pia mini advice. Wanaume please, kama hauna pesa. Tuanga hiyo kitu ihame, come thank me later. Ukienda na msichana kuhoteli, usimpatie time ya kuangalia. Tuanga na usilipe lodging. Sikinyanya. Tuanga mpaka mtoto wa landlord. Mangoka wakifika. Tuanga mpaka mtoto wa pasta. Malkia nyuki, malkia. Tuanga hiyo kitu ihame. Kona queen bee machine. Tuanga hiyo kitu ihame. Kaki na mazi ya chane. Tuanga hiyo kitu ihame. Tua. Kwa Uber. Tua. Kwa inange. Tua. Kwa lodging. Tua. Mtoto wa pasta. Tua. Bibi ya chief. Tua. Masponyo. Tua. Bibi na mtoto wa karao. Tua. Bitutait pia juwa shama liza KCSE. Tua. Kila mtu. Asa wale mpia wametoka kule. Tua. Kichalishi wewe ni kaplaka. Kila mahali. Tua.